Hey, wait, I'm a nice. You have to pick it right now. Hey, Balo. Ili bongo sasa chef mina kumia tisa msimu ya kumi. Kama unavyoona huyo mwalimu ndo kanuzia hizo chips. Unaona mzazi ndo kanuzia hizo ndizi. Hmm? Yeah. Hey, kwa hiyo. Unasema hii shilingi ngapi? Hii nyama tunaanzia kupima 1000. 1000. Eh. Hey. Mpima 1000 pembeni hapa raia. 1000. Unamjua jaji gani? Hem nitaje majaji watatu wa bongo sasa chef 2019 msimu wa kumi. Majaji watatu wapi? Wapi? Kuna Lady JD, kuna Dully Saxi, afu kuna Master J. Oi, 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 kama unavyoona bana raia, unajua nini ambacho kinaendelea, tuko Mbeya.